fedha za tosha, sana tosha, wame tosha, Ruto raisi wetu. Fedha za tosha, sana tosha, imetosha, UDA chama chetu. Isumbaya bate, duka na mulete, lakini barite, tartina balete, unudur sakmene, amtana ubene. Security itanyoroka vizuri. Sababu I am in charge of security. Sindio? Hatuwezi kubali watu wetu wafanya kazi mchana, wamama wafanya biashara, wakati wakuenda nyumbani, wewe unabeba kisu. Hatuwezi. Waambieni hawa, hata wakitoroka madogo na mororo, tutafanya operation. Hata zaini nasikia hati watu huko wanapigana juu ya pesa, paka wengine wamewekwa kisu. No, we must bring security. We will protect you. As a minister for defense, I will assure you. Hapa hii Garissa hii, mutaka, mutatembea usiku vile mnataka. Hata mkitaka mita lete chief ya Mbukusu hapa. Yes. Sababu ni aibu kubwa sana mimi niwe kiongozi wa national waziri, alafu wa Kenya wengine wanabaguliwa. That one I will not accept. Tuko serikali. Sasa huyu ile muda atamuita inshallah Mr. Speaker Sir Limanweta. Papa wa Roma. Naitanga hiyo. Unajua ni ile mtu pekee katika hii Kenya hii akiongea kizungu unachanganyikiwa. Uye papa wa Roma. Anakuambia story ya Caesar's wife. Ni muda amesoma sana. Na tuliambia hawa, nyinyi musipotee. Hii serikali mimi na Ruto tunaunda. Sisi tunajua kuunda serikali. Mulisikia Matiang'i yako wapi? Na Kibicho. Nyinyi nataka niwaambie, usidharau binadamu. Hata ule anakufanyia kazi kwa nyumbani usidharau. Na Mungu aitwe Mungu. Sisi tumeshinda sababu ya Mungu. Wametuonyesha madharau. Wametuangaisha Kenya. Lakini Mungu akatutoa machozi.